بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، hii ni majlis ya tano na kikao cha tano katika vikao vyetu ambavyo vinahusu kumjibu na kumweka sawa na kumrekebisha ndugu yetu Abul Abbas Hassan Soroka hafidhahullahu ta'ala katika ufahamu wake mbovu fi taamul maa almasail alkhilafia alijtihadiyya, na mfano wake ni swala hili la ataswir alfotografi. Kikao hichi cha tano ndio kitakuwa ni kikao cha mwisho katika vikao vyetu, na dhumuni la kikao hichi au majlisi hii ni kufunga kwa kutaja nukta kubwa mbili. Nukta ya kwanza itakuwa yale tuliyojifunza na kustafidi katika hizi majalis nne ambazo zimetangulia, na nukta ya pili itakuwa ni nasaha kwa Waislamu umuman wa wasalafiyina khususa. Tukianza na nukta ya kwanza ambayo inalenga kutaja tulionufaika na tulioyastafidi katika majalis hizi ambazo zimetangulia. Tulionufaika na kustafidi ni zile nukta ambazo tulikuwa tukimjibu ndugu yetu na kusahihisha ule ufahamu wake mbovu katika kutaamal maa almasail alkhilafia alijtihadiyya. Jambo la kwanza, tumejifunza kuwa masala hii ya ataswir alfotografi baina ya maulama wanaoharamisha na baina ya wale wanaohalalisha mutlaqa na wale ambao wanahalalisha kwa haja na maslaha ya dini na kueneza dini na kusambaza sunna wa da'wa salafia, kwamba ni masala ijtihadiyya, mas'alatun ijtihadiyya, ni masala ijtihadiyya, kwa sababu hii التصوير الفوتوغرافي ni mas'alatun haditha fi hadha al-asr, ni nazila fi hadha al-asr, ni taswiri ambayo imezuka zama hizi. Kwa hiyo wanawachuoni walipoangalia zile ahadith za tahrimu at-taswir, zile nusus ambazo zimekuja zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiharamisha taswir, wako ambao wametizama ujumla wa matamko ya hadithi na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaharamisha taswiri hii iliyozuka zama hizi, taswir fotografi, wakaingiza katika taswir almuharram kwa kutizama ujumla wa yale matamko yaliyothibiti kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wapo katika maulama ambao wao wakachukua maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakaona kulingana na qawaid wa usulu shar'i kwamba hii hukumu ya tahrimu taswir Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyambatanisha na illa, na illa yenyewe ni mtu kuunda na kutengeneza kitu kitakachofanana na uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wakaharamisha taswir za aina zote ambazo zitaingiliwa na illa hii. Taswiru naht kwa itifaqi wanawachuoni, taswiru ya rasmi wanawachuoni wengi na khilafu yake dhaifu ghairu qawi. Walipokuja kwenye masala hii iliyozuka zama hizi, wakaona kwamba taswiri hii ya fotografi haingii ndani yake illa ile ya kuunda na kutengeneza kitu kinachofanana na uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wakaona kwamba hii haingii katika taswir almuharram kwa ufahamu wao na jitihada yao katika kufahamu dalili zilizokuja kuharamisha taswiri. Kwa hiyo kwa kuangalia hizi fahamu na jitihada za wanawachuoni wenyewe, miongoni mwao ni Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala na mashekhi wakubwa, wakasema kwamba masala hii ni mas'alatun ijtihadiyya, na sifa
ya masail al-ijtihad ni ile ambayo ameitaja al-Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ni ile ambayo ameitaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala aliposema masailul ijtihadi man amila fiha biqawli ba'd al-ulama'i lam yunkar alayhi wa lam yuhjar. Masailul ijtihadi sifa yake na shani yake, yule ambaye atakayefanyia kazi ndani yake maneno ya baadhi ya wanawachuoni hatokemewa wala hatotengwa wala hatohamwa, kwa sababu ni masail ambayo yasughu fiha al-ijtihad wal khilaf. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tunajifunza kuwa ni mas'alatun ijtihadiyya. Jambo la pili tunajifunza katika hadhihi almajalis, vikao hivi ambavyo tumeviweka, kuwa wale wanawachuoni ambao wameona kwamba taswir alfotografi hii nazila iliyozuka fi hadha alasr haingii katika taswir muharram kulingana na qawaid wa usul ash-shar' kama tulivyoeleza, hawa lam yukhalifu nassan, hawa hawajakhalif nas, hawajakhalif dalili, hawajakhalif hukmu ya uharamu wa taswiri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wamekubali hukumu ya tahrim ya Mtume ya taswir, lakini wakaona taswiri ambayo Mtume kaiharamisha ni ile almudahi li khalqillah, na hii taswiri fotografi nazila fi hadha alasri haingiliwi na illa hiyo. Kwa hiyo hawa hawajakhalif nas, bali wameshikamana na nas, ila wamefahamu hivyo, na hiyo ni majal ya jitihada ndani yake wanawachuoni, kama ilivyokuwa katika masail mingine na ahkam nyingine ambazo zimebatana na illa. Wanawachuoni wamejitahidi kwamba hili linaingia katika illa au haliingii. Jambo la tatu ni kuwa inkar ya maulama au ya baadhi ya maulama iliyopatikana wakitoa maneno ambayo udhihiri ndani yake al-inkar kwa wale waliokhalifu mawqifu hiyo. Tumesema inkari hii ni inkari ambayo inafaa, ni inkar ambayo jaiz, kwa sababu ni inkar kwa maana ya kubainisha mawqifu yako, kubainisha kile ambacho nakiona kuwa ni rajih, kubainisha kile ambacho nakiona kuwa ni sawab, na unabainisha udhaifu wa yule aliyekukhalifu, udhaifu wa yule aliyokhalif, na kwamba hajasimama katika hujja wal barahin, lakini ukichunga ndani ya inkari hiyo bila kuwepo ta'yir wala tuhuma mbaya, kama tulivyoona inkari za maulama. Hii ndio inkar ambayo ilikuja kwa maulama. Ama inkar kwa maana ya ta'yir, inkar ambayo ndani yake kuna tuham, hilo unakuwa umekwenda kinyume na maslak ya ahlul ilmi fi at-taamul ma'a al-masail al-khilafiyya al-ijtihadi. Na vile vile jambo la mwisho tunajifunza kuwa ile fatwa ya al-allama al-imam faqih al-asr mufti ad-diyar Ibn Baz rahimahullah ta'ala ipo fi ghayati as-sawab, katika usawa wa hali ya juu. Yeye mwanzo mawqifi yake alikuwa anaona ni haram hii taswira fotografi, kisha baadaye akafanya dirasa, akafanya bahthi, shekhi akaona kuwa inafaa taswiri muhadharat wa nadawat kwa ajili ya maslahi na kwa ajili ya kueneza dini na sunna kwa Waislamu ili manufaa yaenee. Kwa hiyo ni fatwa na maneno ambayo yapo katika usawa, na wala hajaswibu haki yule ambaye ametoka mbele kukosoa fatwa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Yeye ndo ambaye ameingia katika makosa kama tulivyobainisha na kuweka wazi, bali shekhe amepatia na yuko sawa na fatwa yake inazingatiwa na mashekhe wakubwa wanaizingatia, wala hakuna shekhe yoyote na wala alim yoyote aliyekuja baada ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala aliyethubutu kuikosoa fatwa hii. Kwa hiyo kufanya uamuzi wa kuikosoa fatwa na maneno haya ya Ibn Baz rahimahullah ta'ala bila ya kipimo sahihi na bila kutanguliwa na shekhe wowote wala alim yoyote ni jambo ambalo unakwenda kinyume na ile da ya ahli sunnati wal jamaa as-salafiyyin. Kwa hiyo hayo ni katika mambo ambayo tumejifunza katika hadhihi almajais, katika vikao hivi. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili inalenga nasiha kwetu sisi, mimi mwenyewe binafsi, ndugu yetu Abul Abbas
na Waislamu kwa ujumla na masalafi hususa. Nasaha ya kwanza inayokusudia kuielekeza binafsi kwangu mimi na kwa ndugu yangu Abul Abbas na vile vile wanafunzi Waislamu na masalafi hususa ni kuwa tuchunge tusije kuingia katika kosa kubwa katika masala haya ijtihadia, katika masala haya ambayo ni mas'alatun ijtihadia kama tulivyoeleza. Kosa lenyewe ni kusimamisha aqdul walai wal bara, kuweka alwala wal bara katika masala hii khilafia ijtihadia. Tusiweke alwala wal bara katika masala hii ijtihadia. Yani maana yake akatokea mtu ana mawqif fulani, mawqif ya tahrim at-tasrif fotografi, ikawa sasa anawapenda wenye mawqifu yake na wanawachukia wale ambao wamekhalifu mawqifu hiyo, hata kama ikiwa na uhalisia hii ni masala ijtihadi, ikawa anawachukia wenye mawqifu hiyo. Maneno yake ni maneno ambayo ya kejeli, maneno ya dharau, maneno ambayo yanaathiri ndani yake uadui, kuwatia katika upumbavu, katika umwehu wale ambao wamemkhalifu. Hii ni ishara ambayo mtu huyu anasimamisha alwala walbara katika masala ijtihadia, na hilo ni jambo ambalo tunatakiwa tulichunge, tutahadhari tusije kusimamisha tukaweka alwala walbara juu ya jitihada ya mmoja katika wanawachuoni au baadhi ya wanawachuoni, ukaweka alwala walbara katika baadhi ya wanachuoni, jitihada ya baadhi ya wanachuoni. Baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba tuzingatie matamko, ujumla wa matamko, wengine wakaona hivi, imma hawa ambao wanaohalalisha tasrif fotografi tukafunga alwala wal bara kwa wao, tukaweka alwala wal bara katika jitihada yao, au hawa wanaharamisha katika jitihada yao. Hilo jambo linakuwa si la sawa sawa, kwa sababu jambo hilo madhara yake ndio inakuwa tutaingia kwenye hizbia. Hii ndio hizbia, huu ndio hizbi wenyewe, aqdul walai wal bara liqaulin muayyan au madhhabin muayyan au taifatin muayyana, tukaweka alwala, tukasimamisha alwala walbara katika kauli fulani au madhhabu fulani au kikundi fulani. Hiyo ndo ainul hizbiyya, hiyo ndo hizbiyya yenyewe. Kwa hiyo kuweka alwala wa katika msimamo wa jitihada ya alim fulani au shekhe fulani, huo ni hizbiyya, na jambo hilo pia litazingatiwa kuwa ni bid'a, ni uzushi, na vile vile jambo hilo litakuwa ndio uhajawira, kwa sababu hiyo ndio sifa ya hajawira. Wao wanamchukia mtu kwa sababu amekhalif mawqif ya alim au mawqif ya wanawachuoni ambao wao wamewashika kauli yao. Wale wanawachuoni ambao wao wamewafuata katika masala ijtihadia, basi wanawachukia wale ambao wamekhalifu. Huu ndio hizbi wenyewe ambao wako nao uhajawira, wako nao mahajawira, kama vile ambavyo kuwalazimisha watu wafate msimamo wako katika masala ambayo yasughu fiha alkhilaf, katika masala ambayo inafaa ndani yake khilafu kujitahidi, kama masala hii ukawalazimisha watu wafate mawqifu yako na msimamo wako, hiyo pia inazingatiwa kuwa ni bid'a. Katika masala ambayo yasughu fiha alkhilaf unalazimisha watu wafate mawqifu yako, hiyo ni bid'a. Kwa nini? Kwa sababu unawaharamishia watu jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewahalalishia. Unafanya tahrimu ma ahalla Allahu, unaharamisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewahalalishia watu, kwa sababu kwenye masaili ijtihadi ni halali kwa watu kufuata, ni halali kwa kila mtu akasoma maneno ya wanachuoni akakinaika na mawqif fulani na akafuata, akaona kwamba hii ndo sawab na hii ndo rajih, mwingine akaona hivi. Kwa hiyo wewe kulazimisha watu wafate mawqifi yako na msimamo wako, hii inakuwa ni bid'a, kwa sababu umeharamisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewahalalishia watu. Kwa hilo jambo tunatakiwa
tulizingatie jambo hili, tulizingatie. Tusiweke alwala walbara kwenye jitihada ya wanawachuoni fulani, tukawachukia wenye mawqif tofauti na wanawachuoni hao. Jambo la pili, tutahadhari kuwataka watu wafate mawqifu yetu na msimamo wetu katika jambo ambalo ndani yake kuna mas'alatun ijtihadiyya, katika jambo ambalo ndani yake kuna jitihada yasughu fiha alkhilaf. Hayo mambo watu wanatakiwa watahadhari nayo. Hiyo nasaha ya kwanza. Nasaha ya pili, hasa sisi ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun, tuwekeni ushabiki pembeni. Hebu tuwekeni ushabiki pembeni, hasa talabatul ilm as-salafiyun ad-du'a, tuwekeni ushabiki pembeni, na wala tusiendeshwe na hamasa, jazba, mihemko, hisia katika mambo, katika masail al-ilmiya. Eka ushabiki pembeni, jazba, mihemko, atifa, hisia, vyote eka pembeni katika masail al-ilmiya, katika masail haya ya kielimu, bali tunatakiwa turejee na tutizame dalili, tutizame Qur'an, tutizame sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ala fahmi salafi al-umma, ala fahmi salafi as-salih, namna maulama walivyoamiliana na masaili hayo. Siku zote wanasema idha taarada al-aqlu wal-atifa quddima al-aqlu, ikiwa kutatokea mgongano, ukinzani baina ya akili na hisia, akili hutangulizwa. Kwa tutangulizeni akili, tutangulizeni alfitna, uwerevu, tuweni waledi katika masai al-ilmiya. Mambo ya ushabiki, mambo ya mihemko, mambo ya jazba tuwekeni pembeni. Masaili haya ni masaili ilmiya, wanaochuoni wamezungumza kielimu. Kwa hiyo tuyaangalie, tuyapekue, tuyajadili, tuyasome kielimu. Tusifanye ushabiki kwa sababu hawa ni watu fulani, kwa sababu huyu anazungumza yuko hivi, kwa sababu huyu kadha. La, tuzungumze kielimu, kwa sababu masaili yenyewe ni masaili ya kielimu. Ushabiki tuweke pembeni, hamasa, mihemko, jazba keni pembeni. Turejee wanawachuoni wamefahamu vipi hizo adilla Qur'ani na Sunna, kwa sababu huo ni msingi mkubwa katika manhaji yetu. Hii ni nasaha ya pili. Nasaha ya tatu ni kuwa tuwe wapole. Masalafi Waislamu tuwe wapole katika kuendea mambo ya kielimu. Tunapoendea mambo ya kielimu tuwe wapole, hasa masail haya ambayo ni masail al-ijtihadiyya, masail ya jitihada. Haya ambayo tumeyazungumza fi hadhihi al-majalis, haya ambayo tumeyazungumza, tumewasilisha kwenu nyinyi kama ni majibu ya kumjibu ndugu yetu Abul Abbas na kusahihisha ule ufahamu wake mbovu katika kutaamal maa al-masail al-khilafiyya al-ijtihadiyya, hasa katika kadhia hii ya at-taswir fotografi. Haya ambayo tumeyazungumza sio ugomvi wala sio husuma. Hatupo katika magomvi, hatupo katika husuma, bali ni katika mlango wa nasaha na kuelekezana na kufundishana na kusomeshana, kama ilivyokuwa ndio ya maulama na wanachuoni na masalaf wa hadhihi al-umma wa ummahu. Hiyo ni nasaha ya tatu. Nasaha ya nne ni kuwa sisi tunajadili mambo haya ya kielimu kwa elimu, tunajadili mambo haya ya kielimu kwa elimu. Maana yake nini? Maana yake haya yanayozungumzwa hayazungumzwi kwa kuwa ni mawqif ya markaz fulani au ndio mawqif ya mashekhe fulani. Hapana, kwa sababu mitandaoni kuna dhahira imechipuka
Yani utaona watu kana kwamba masail haya wanayazungumzia kwa nadharia ya kuwa hii mawqif ni markaz fulani. Yani haya yanayojadiliwa au haya yanayojiri katika rudud alilmiya kuhusu jambo hili, watu yanasibisha na marakiz au wanayanasibisha na mashekhe au misikiti, kwamba hii mawqif ni mawqif ya markaz fulani na hii mawqif ni mawqif ya markaz fulani, au hii mawqif ni ya masjid fulani na hii ni ya masjid fulani, au hii mawqif ndio ya mashekhe fulani na hii ndio ya mashekhe fulani. La, jambo hili ni jambo la mas'alatun ilmiya, bila kumzingatia yule aliyeongea, bila kumjadili yule aliyeongea, aliyewasilisha. Yule kazi ya kuwasilisha sawa sawa anatoka markazi hii au markazi hii. Kwa hiyo kulibeba jambo hili na kulifungamanisha na marakis au shuyukh au dua si jambo la sawa sawa, kwa sababu hili ni masala ilmiya, tunalijadili kwa kielimu, limezungumzwa kielimu, ni masala ijtihadia, limezungumzwa kielimu. Watu waangalie hoja, watu waangalie uelewa wao katika haya yaliyowasilishwa, kisha wewe fata mawqif ambayo utaridhika nayo. Wala hakuna uadui, wala hakuna chuki, wala hakuna ghil, hakuna vifundo, wala hakuna hasad. Al-amru fihi saa. Wewe angalia mawqif yako, umeridhika nayo, umekinika nayo, fata. Wala usinasibishe jambo hili na markaz fulani au mashekh fulani, kama ilivyokuwa jambo hilo linaonekana katika mitandao ya kijamii kwa baadhi ya watu. Mwisho nimalizie kwa kusema tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huo ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wa mwanzo waliotangulia, na wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wa mwisho. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqu, kwa hakika tumewahusia wale ambao wamepewa kitabu kabla yenu na nyinyi mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wasia ambao tunatakiwa tuudhibiti ni wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na katika taqwa, katika uchamungu ni watu kuwa na atawadhu, kuwa na unyenyekevu, kujishusha. Na siku zote mtu elimu yake inapozidi, maarifa yake ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ndio anazidi tawadhu, ndio anazidi kujishusha na unyenyekevu. Katika hii nukta napenda nikumbushe kuwa wanawachuoni wana nafasi kubwa, wanawachuoni wana hadhi kubwa kwetu sisi. Tusiwe na ujasiri wa kutoka mbele na kudai wanawachuoni fulani amekosea, kwa sababu hii inaleta nabita mbaya sana. Mtu kajiona kwamba wewe tayari ushafika kwenye marhala fulani, ushakuwa dai, sasa una uwezo ukathubutu kuyasema maneno ya Sheikh fulani amekosea kwa ufahamu wako na uelewa wako mdogo finyu. Hii ni hatari ambayo hii ikiachwa, hatari hii itapelekea kuharibika da'wa yetu hii, da'wa salafia, kwa sababu da'wa hii ya salafia imejengwa juu ya misingi miwili mikubwa, al-Qur'an wa Sunna, lakini hii misingi imezungukwa na fahamu as-salafi salih. Kwa hiyo kama ikiwa kila mtu ana uwezo wa kutuhumu ufahamu wa maulama, tutaangusha msingi huu ala fahamu salafi al-umma. Kwa hiyo watu watatanguza fahamu zao badala ya fahamu za maulama. Naam, maulama sio maasumi, maulama hawajakingwa na makosa. Maulama wao ni viumbe, wanakosea, wanapatia. Naam, lakini hilo lisiwe sababu ya mtu ikawa na ujasiri wa kukosoa maneno ya maulama kwa ufahamu wake na maarifa yake finyu madogo. Na hii ni kwa sababu ya mtu kujiona kwamba yeye tayari amefika daraja fulani, basi akiamua kulizungumzia jambo fulani, akiamua kuzungumzia mawqif fulani, basi hakuna yeyote ambaye atakayeweza
kumkosoa na kumweka sawa. Kwa hiyo anapoletewa maneno ya maulama anataka aonyeshe kwamba huyu alim kakosea na ile maukifu yake ndio iko sawa sawa. Hapana, hiyo sio njia ya sawa sawa, bali tumche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujua nafasi za maulama na hadhi zao. Mpaka hapa nitafunga kikao hichi cha 5 na itakuwa ndo mwisho wa vikao vyetu. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe pale ambapo tumekosea, na zile sehemu ambazo tumepatia basi ni fadhila zake, na shukrani na himdi zirejeshwe kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi ni wenye wahitaji kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni fuqara ilayhi, ni wahitaji kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitajia rahma yake, tunahitajia mwongozo wake, tunahitajia hidayah yake, tunahitajia msamaha wake, kama yeye Allah subhanahu wa ta'ala kusema ya ayuhan nas antumul fuqara ila Allah, kama nyinyi ni wahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila jambo. Kwa sisi tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe haki tuweze kuifuata na atuonyeshe batili tuweze kuiepuka. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعصمنا من البدع والفتنة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يحيينا على الإسلام والسنة، ويجعلنا ممن يتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحياة، ويحشرنا في زمرته بعد الممات بفضله ورحمته ومنه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.